Ukiwa unatizama soka haijalishi kama uko uwanjani au unatizama kwenye television, huenda ukawa unajiuliza vitu vingi sana kwa wachezaji. Kwamba huyu mchezaji ametokea wapi, alikuwa anacheza wapi, imekuwaje kaja kucheza hapa, lakini kwa nini pia ameamua kucheza position hii, lakini na vitu kadha. Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwa washabiki, wadau, lakini pia na wapenzi wa soka huwa wanajiulizaga vitu vingi na kwambia yule kama angecheza nafasi fulani pengine angekuwa vizuri zaidi, au angecheza timu fulani angekuwa vizuri zaidi. Na mara kadhaa Mpenja TV huwa tunawatafuta wachezaji kuweza kuwafahamu zaidi ili waweze kujibu yale maswali ya watu wengi ambao huwa wanajiuliza. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Leo tunakwenda kumfahamu zaidi Shabani Idi Hamisi almaarufu Shabani Dudu, ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Gose wa Kaya Coastal Union kutoka Tanga, lakini pia Mashujaa FC ambao anashiriki championship zamani ligi daraja ya kwanza. Tulishuhudia pia Taifa Jang'ombe Zanzibar, lakini pia alishawahi kucheza nusu msimu Ihefu hapa, ambao tunaona sasa hivi wamepanda daraja na katika swala zima la usajili wamesajili kweli kweli. Kwa hiyo msimu wa ligi kuu NBCF 2022-2023 kila mmoja anakuambia utakuwa ni wa moto sana kwa kuangalia wachezaji ambao wamesajiliwa na huku wengine wakiendelea kusajili. Wacha tufahamu aweze kutujuza safari yake ya soka ilianzia wapi, alipita wapi na lakini pia sasa hivi malengo yake kwenye soka yako vipi. Shabani, habari yako? Nzuri sister. Mambo yanasemaje? Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Unaonekana huko na tabasamu, umefurahi. Mambo yako vizuri eh? Amna, lazima uwe na furaha kwa sababu kama una afya nzuri lazima umshukuru Mungu. Naam. Leo uko na Mpenja TV na tunataka tukufahamu zaidi, na hii imekuwa ni kawaida yetu sisi kufanya hivyo. Yawezekana washabiki, wadau wa soka, lakini pia wanachama mbalimbali wakawa wanajiuliza wakikuangalia uwanjani, bwana huyu ilikuwaje hivi na hivi. Sasa leo ni wakati wako kuweza kutujuza kwanza ni mzaliwa wa wapi na vilabu ambavyo umepita na mambo kadha. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Mimi nimetokea Kigoma, japokuwa tuna undugu na Burundi, lakini mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Kwa hiyo nimetokea Kigoma, nimetokea Mashujaa, nilipocheza Mashujaa nikasajiliwa Kosti Union. Nilipoenda Kosti Union ndio hivyo, nikafika naondoka Kosti nikasajiliwa nusu msimu UF kule ligi ilivyoisha, bahati nzuri na mbaya timu ilivyoshuka ligi daraja la kwanza, nikasajiliwa Zanzibar Taifa Jang'ombe, kama jinsi ulivionikuta Zanzibar Mapinduzi Cup yale. Hivyo ndo nilipokuwa kule ligi imeisha ndo nikarudi bara, ndo sasa hivi nipo huku, ndo natafuta timu hapa na pale. Nipo katika kituo cha kukuza vipaji hapo Kariakoo, timu ya Waarabu fulani ya Raja, ndo sehemu niliopo na ndo ikofia niliovaa ya Raja. Ndo nipo sehemu ya kufanya mazoezi ili niweze kukeep performance yangu, nikija kupata timu muda wote ili niweze kuwa na ile match fitness. Ndo hivyo. Naam. Ulicheza Coastal Union ligi kuu, wengi wakanaona katika nafasi yako ya ushambuliaji. Ucheza Ihefu, kwa bahati mbaya au bahati nzuri walishuka. Sasa hivi wamerudi, na ukiangalia hapa usajili wao bila shaka unafuatilia usajili, mambo yako vizuri. Ukaenda Zanzibar kwenda kucheza Taifa Jang'ombe ambao wanashiriki ligi kuu ya soka kule Zanzibar, na tulikuona pia Mapinduzi Cup ukicheza na Taifa Jang'ombe hiyo hiyo. Sasa hivi umerudi tena upo huku, unasema kwamba unaendelea kutafuta timu. Shida kubwa ni nini mpaka sasa hivi hujapata timu, na kwa nini uliondoka Taifa Jang'ombe Zanzibar? Mimi kuondoka Taifa Jang'ombe Zanzibar, unakuta kwanza ushindani. Unajua ligi ya bara huku na Zanzibar kidogo kuna ushindani, afu ni ligi ambayo ya bara huku ina mvuto kidogo, lazima uweze kuwa na ule ushindani, unajua. Afu mimi nimezoea ligi ya huku, na ndio kwa maana hata sijajibezi sana kutafuta timu ya Zanzibar ama kuongeza mkataba Zanzibar, kwa sababu japokuwa kuna timu kibao tu za Zanzibar zinazonihitaji, bado nipo huku bara natafuta timu ya huku ya ligi kuu ili niweze kucheza ligi ya huku ya ushindani. Hivyo mpaka sasa ndio hivyo, bado natafuta ofa, itakapotokea inshallah nitaenda huko huko. Najua mimi mpira ndo kazi yangu. Naam. Mpaka sasa hakuna timu yote ambayo umekutafuta kuzungumza kuhitaji huduma yako? Zipo kama timu mbili ndio hivyo nasikilizia, unajua siwezi nikazitaja, lakini zipo kama timu mbili ndio nasikilizia. Unajua sisi ni wachezaji ambao wale wasimamizi hatuna, lakini unakuta ile CV yako ndio inakuta inakubeba, wakati wenzio wanakukumbushia hapa na pale. hivyo, na ndio maana mimi bado nasubiri mpaka sasa yani. Kwa ambao walifuatilia Mapinduzi Cup, Yanga walipocheza na Taifa Jang'ombe Zanzibar, ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini pia pale tuliweza kushuhudia battle ya Shabani pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ilikuwa ni battle kali sana. Unaweza kutukumbusha ilikuwa ni battle namna gani? Yaani kiupande wangu ilikuwa ni battle nzuri, kwa sababu unajua ile mechi ile mimi nilijiandaa sana kufanya mazoezi magumu, na ndio kwa maana kweli nilikeep performance nzuri katika mechi ile, waliotizama mechi ile. Afu istosha mimi Mwamnyeto mimi namfahamu kwa sababu ni mcheza wote Kosti Unioni. Tumecheza wote, afu najua njia zake za kumkaba, njia zake za kumzuia, na ndio maana uliona ile ule ushindano wa mimi na Mwamnyeto kama vile tunajuana vile. Naam. Na ukaribu wenu mpaka sasa hivi bado unaendelea wewe na Mwamnyeto? Ndio, tunawasiliana. Mwamnyeto ni kijana mzuri sana. Nimempenda kwa sababu cha kwanza mimi namuombea Mungu sehemu alipo Mwenyezi Mungu amfikishe mbali zaidi, kwa sababu amenisaidia vitu vingi tangu nilipokuwa kwao Tanga, alivyonipokea amenisaidia vitu vingi sana. Amesaidia kunilisha, kunilipia hoteli, na ndio bado tunacheza wote mpaka leo. Mimi niko hapa, hata nikimpigia simu waga ananisaidia hapa na pale. Ni kijana mzuri sana, nampenda. Hata nilivyomaliza Mapinduzi Cup pale, tumemaliza kucheza nao, nilifika naenda hotelini kwao kule, nikaenda kumuona, tukaongea, tukala wote pamoja pale na wachezaji. Wachezaji wanampenda, na discipline nzuri, anapendwa na wachezaji. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie sana na sana na sana azidi kufika mbali zaidi. Na mimi nikimuona akicheza najisikia raha, kwa sababu ni kijana mwenye discipline sana. Naam. Watu wanasema usiache kazi kabla hujapata kazi. Ulikuwa Zanzibar Taifa Jang'ombe. Kwa nini uliamua kuondoka Taifa Jang'ombe ukarudi huko wakati bado hujapata timu ambayo inashiriki labda ligi kuu? Kidogo unajua Zanzibar sawa, ndo kama vile nilivyosema awali, unajua ligi ya Zanzibar na huku bara iko tofauti, kwa sababu mimi nimependa mvuto ya, kwa sababu mimi nimezoea ligi ya ushindani. Umeona, afu ni ligi ambayo inaangaliziwa sana na watu wengi. Umeona, kweli naweza nikacheza kule, lakini watu hawatojua kama mimi nacheza wapi, niko wapi, na wajui ni timu gani. Lakini nikicheza huko japokuwa timu yoyote, watu watajua kweli mtu anaonekana yupo timu fulani. Na ndio maana mpaka sasa sijajibezi sana kutafuta timu ya Zanzibar, nipo huku bara na tafuta timu ya huku ili niweze kucheza ligi yangu ya ushindani. Hivyo. Una msimamizi ambaye yeye ndo anaweza kasimama kati kutafutia timu? Msimamizi mimi sina. Kwanza msimamizi wangu wa kwanza mimi namtegemea Mungu na kipaji changu. Ila akitokea msimamizi yoyote, alhamdulillah, tafanya naye kazi, atanitafutia timu, nitaenda kucheza. Lakini mpaka sasa nipo katika hicho kituo cha timu ya Raja ya Kariakoo ya Waarabu, ndio hivyo wanaonisaidia, nafanya nao mazoezi, nacheza nao hizo mechi zao hapa na pale za ndondo, hivyo ndio sehemu ambayo mimi nafanya mazoezi. Kama hivyo mpaka sasa naishi vizuri, hamna tatizo yoyote, japokuwa natafuta timu hapa na pale, bado sijapata ofa yoyote. Naam. Lakini mwenyewe ulikuwa unatamani sana kwenda timu gani, na sababu ikiwa ni ipi hasa? Sasa hapo nikielezea kwenda timu fulani, yani hapana. Timu yoyote unaweza ukaenda, lakini wewe mwenye kila mmoja ana mapenzi yake. Unaweza ukao unatamani ni siku moja nifike sehemu fulani. Sio kama eti labda ndo wao nichukue au vilabu vingine visinichukue. Ila wewe mwenyewe unaweza ukatamani, na kuangalia sajili ambazo zimefanyika, unahisi ukijiangalia na wewe uchezaji wako unaweza ukapata nafasi. Mimi katika Tanzania hii, timu ambayo sana waga na napenda sana kuichezea ni timu mbili, na sijui kama naweza nikazitaja pia ni vizuri. Taja. Cha kwanza mimi napenda kuchezea, nichezee Yanga, kwa sababu Yanga naipenda. Ni timu ya ambayo ni ya wananchi, ni timu ambayo unaweza kucheza pale, hamna maneno mengi, umeona. Na timu ya pili naipenda zaidi ni Azam. Napenda sana Azam, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina viongozi wazuri, afu wenye upendo, hivyo yani napenda hizo timu mbili sana. Mwenyezi Mungu aje anijalie katika maisha yangu nizichezee ama nivae jezi yao siku moja inshallah. Umezungumzia Yanga. Ukiangalia Yanga kuna Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji ambaye sasa hivi watu haelewi, lakini pia yupo mzee wa kuwajaza Herite Makamo, na wengine pia ambao wameshuka. Kuna viungo, kuna mabeki, yani kila idara tunaweza kusema kwamba Yanga sasa hivi wako vizuri. Lakini pia umezungumzia Azam, tumeona wamesajili halikadhalika na vilabu vingine ambavyo vinakwenda kushiriki ligi kuu ya NBC msimu wa 2022-2023. Unahisi kwa mfano pale unaweza kupata nafasi kwa kuiangalia Yanga? Unajua sasa hivi ndio ya moto sasa, na inaendelea, ina maana ule moto hautoshuka. Ndiyo, kwa kupata nafasi inawezekana kwa sababu cha kwanza ni kujituma, unajua. Mazoezini ukiwa unafanya mazoezi mazuri, ukijitunza, kupata nafasi, unajua mpira wa Afrika, mpira ni ule ule. Cha kwanza ni kutoa ile hofu. Unajua napopata zile match fitness ndio mimi nakuwa naingia kwenye mchezo. Najua wachezaji sote ndio wale wale. Kwa hiyo mimi naweza nikacheza Azam hata wamesajili nani, wamsajili Messi, wamsajili Neymar, Cristiano. Mimi naweza nikapata nafasi kama kocha ataniamini na nikaonesha kipaji changu na imani hiyo. Naam. Na mchezaji gani pale Yanga ambaye anakuvutia sana? Kila ukimwangalia uchezaji wake unahisi huyu bwana. Sister hapo unaniuliza swali nzito sana. Hapana, unaangalia kwani wanasema kwamba mambo mazuri huigwa. Cha kwanza pale mimi mchezaji ambaye waga sana nampenda kucheza yake ni Mayele. Unajua anavyocheza na ile nafasi, ile sehemu ya ushambuliaji anacheza, yani anacheza katika eneo lake lizuri sana. Afu Mayele ni mshambuliaji mzuri sana, napenda sana style zake na ndio maana mara nyingi sana mimi waga namfuatilia hata klipu zake, goli zake, lakini mtu yote yule aweze akajua mimi namfuatilia sana style zake za kufunga. Ana akili nyingi afu ana bahati ya kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana discipline, ana maneno mengi, ni mpole, sio mkorofi. Napenda sana wachezaji kama hao yani. Naam. Ni Shabani Idi Hamisi almaarufu Shabani Dudu, tukiwa tunazungumza naye hapa kuweza kumfahamu zaidi. Alishapita vilabu kadhaa, alishawahi kupita Coastal Union wakati huo Bakari Nondo Mwamnyeto na alikuwa anacheza huko, lakini pia alipita Mashujaa FC ya Kigoma ambao sasa hivi tunaona anashiriki championship. Alishawahi kupita pia UF akacheza nusu msimu, akaenda Zanzibar Taifa ya Jang'ombe na saizi kama ambazo na sasa hivi kama ambavyo umeweza kumsikia hapo akiwa anaendelea kutafuta timu. Bado vilabu vinaendelea kusajili. Huwezi jua lolote linaweza likatokea. Umezungumzia uchezaji wa Fiston Kalala Mayele. Unahisi ni kitu gani ambacho washambuliaji wengi hasa wazawa wanapaswa kukiiga kutoka kwake? Cha kwanza washambuliaji wazawa mimi naweza nikawashauri wamuige Mayele kwa sababu na wewe ukiwemo. Na mimi pia nikiwemo Kwa sababu cha kwanza Mayele ni mchezaji ambaye kwanza ana usikivu, anapenda kumsikiliza kocha na ile udiscipline. Napenda sana udiscipline wake. Tangu mimi nilianza kumfuatilia Mayele tangu alivyokuja Tanzania, ni mchezaji ambaye sijawahi kumuona ni mkorofi akigombana na mchezaji wa timu pinzani, akimfanyia faulo nakuta anamfanyia fair. Ndo kwanza ndo uchezaji huo, ndo upendo. Unajua katika mpira hata ukiwa umewaka lakini ukikuwa na ule ufea mpira, ndio maana wazungu wakatuandikia fair play. Kwa na ule upendo unacheza mpira na smile, sio kwa ubaya, umeona? Ndio maana mimi napenda sana kumfuatilia Mayele, type zake za kucheza kama hivyo. Na mchezaji mwingine mzawa ninayempenda sana ni Abdulrahman Sopu. Sopu napenda sana style zake. Sopu ni kijana mmoja fundi sana. Sopu anaweza kawa uwanjani ukamwona hayupo, lakini kwa mambo ambayo anayofanya hata mtu mwingine hategemei. Sopu ni mchezaji mzuri, napenda sana style zake. Na Mungu akimjalia yule atafika mbali sana. Napenda sana style zake pia na mfuatiliaji sana anavyocheza. Tumedhaminiwa pia na Vunjabei wa uzaji wa jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania pamoja na Tanzania Prisons Jo Traders wa uzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tukiwa tunaendelea hapa kuzungumza na Shabani Idi Hamisi maarufu Shabani Dudu, unaweza ukamuita hivyo na unakuwa hujakosea. Sop kila mmoja amekuwa akimzungumzia tofauti tofauti. Sop ulicheza naye Coastal Union? Amna, mimi niliondoka nilivyokuwa Coast, tulikutana naye kipindi alivyokuwa timu ya Ndanda ile. Tulikutana nao kule, tulifanya fair play, tulicheza bahati nzuri, tuliwafunga goli moja pale kwao. Ndio mimi nilivyomaliza msimu, ligi ilivyoisha, mimi nilikuwa nimeondoka Coast, ndio yeye akaja Coast, tulipishana ya sijawahi kubahatika kucheza naye. Lakini toka mwanzo ukimwangalia unaona mchezaji wa namna gani, unatamani siku moja ucheze naye? Sopo mimi nilianza kumfuatilia tangu tulivyokutana Mashujaa na Simba, kwa sababu alikuwa yupo Simba. Tulicheza naye mechi ile, alikuwa yupo Simba. Niliona style yake. Hata alitukosakosa magoli pale, mimi nilimfuatilia sana. Alikuwa mchezaji mwenye kipaji, ni vile tu Simba hawakumpa nafasi na ile kumvumilia kwa sababu bado mdogo. Ndio bahati nzuri, lakini Simba ikawa imemtoa kwa mkopo, ndio hivyo alivyoondoka kule Ndanda. Kipaji chake ilikuwa kizuri. Najua Kosti ni timu nzuri ambayo kuangalia vipaji sana. Haiangalii mtu ana mwili upo yuko vipi. Walimuona kipaji chake, ndio kwa maana walimuita na walimpa nafasi, akaonesha. Mungu akamjalia afya njema, ndio kama vile alivyoonesha, ndio kama leo maisha yake ikawa ni mazuri kabisa yani. Sopo ana kipaji kizuri na Mungu atamjalia atafika mbali. Na mchezaji gani ambaye wewe alikuwa anakuvutia sana kucheza naye wakati upo Kosti? Mchezaji alikuwa ananivutia sana ni unapenda kucheza naye wakati upo Kosti? Ah, mimi mchezaji alikuwa akinivutia ni Ayub Lyanga. Ayub Lyanga ni mchezaji ambaye tulikuwa sababu ile tumecheza naye tangu tupo Kenya, tulicheza naye mpira muda mrefu sana mpaka tulivokutana Kosti. Nimemkuta Kosti Ayub Lyanga. Ni mchezaji ambaye tulikuwa na connection naye nzuri na ndio kwa maana sote tulimaliza katika msimu wetu ulikuwa mzuri. Ndio hivyo hadi leo sisi na Ayubu tunawasiliana pia ni wanafamilia, tunaishi vizuri. Naam, kwa nacheza naye vizuri nzuri sana. Na Kosti saizi unaionaje na pengine labda unatamani siku moja urudi tena Coastal Union? Na Kosti mimi ni nyumbani, hata leo akiniambia njoo nitarudi kwa sababu pale ni nyumbani, naipenda, ni timu yangu, ni timu nzuri, ni timu yenye kuunganisha nyota yako ikaonekana. Hivyo yani pale ni nyumbani, mimi muda wote wakinihitaji nitarudi, ni nyumbani. Kwa unaamini kwamba Kosti wanangarisha wachezaji? Ni kweli kwa sababu yani mimi nikifikiria vitu ambavyo Kosti alivyonifanyia kabisa yani hata leo nikipigiwa simu bana Shabani panda gari njoo naenda kwa sababu najua maana Kosti ilivyo. Naam. Kwa ikitokea sasa mtu anataka labda kukusimamia sasa hivi, ni vitu gani vya msingi ambavyo wewe unaviangalia? Cha kwanza mimi naviangalia nipate timu kwanza. Nikiwa kwenye timu nipate nijitume mazoezini, nipate nafasi ya kucheza ili niweze kurejesha tena kile kiwango changu nilichokuwa nacho. Naam. Na kurudisha nyuma kidogo, umemzungumzia Mwamnyeto ukasema hata kipindi ambacho unafika Kosti alikusaidia, lakini pia hata Mapinduzi Cup Zanzibar ulienda kwa kaa naye na huku pia bado anakusaidia. Kwani kwa sasa hivi huna kitu kinachokuingizia pesa? Mimi kwa sasa hivi sina kitu kinachoniingizia pesa. Unajua sisi ni wachezaji ambao bado ndo tunatafuta kwenye mpira, hatujafika kwenye yani kwenye malengo yetu bado hatujatimiza. Na ndio maana unakuta kweli unapata ile riski kidogo ya kula, umeona, lakini bado sijawa na kitu cha kuniingizia zaidi ya kutegemea kazi yangu ya mpira kama hivyo. Naam. Kwa Mwamnyeto sasa hivi ndio kila kitu kwako tuseme. Ananisaidia sana. Na unapokaa umepanga au? Ndio, napokaa mimi nimepanga. Na kodi kwa sasa hivi analipa nani? Nalipa mimi. Unapata pera na umetuambia una kazi. Au ndo Mwamnyeto pia analipa? Hapana bana, nalipa mimi. Labda sasa unaweza ukazungumza na wadau wapenda soka pia. Wadau wa soka kiukweli mimi napenda kuwaomba sana wadau wa soka. Cha kwanza mimi nawapenda sana na tuzidi kuombeana, tarudi katika kazi yangu ama nitarudi katika majukumu yangu, watazidi kuniona mashabiki wangu ambao walikuwa wakinifuatilia na imani Mungu atanijalia. Nitarudi tena katika ligi ya ushindani ama kama sio ligi ya ushindani hapa Tanzania naweza nikaenda nchi yoyote kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ashushaye riski. Kwa hiyo tuzidi kuombeana, tazidi kupambana, Mungu atasaidia. Na changu mimi naweza nikawashukuru sana ambao nipo nao mpaka sasa hivi, hao Waarabu wa Kariakoo Mohamed na Salim. Napenda kuwashukuru mpaka sasa ndio wanaonisaidia, nipo katika timu yao hiyo, hicho kituo chao cha timu ya Raja, wanaonisaidia mpaka sasa mambo mengi sana. Kiukweli nawaombea Mwenyezi Mungu awazidishie. Napenda kuwashukuru pia na wachezaji wa Raja pia, wana upendo, tuzidi kupendana. Nimewakuta wana timu nzuri sana, wana timu nzuri kabisa, wanaweza wakacheza ligi yoyote ile wakiamua. Wana timu nzuri na wanaweza wakacheza na timu yoyote ile mechi ya kirafiki hapa Tanzania na wakaifunga kwa sababu ni vijana ambao wana vipaji. Kiukweli nawaombea hata katika hao vijana wapo katika timu ya Raja, Mwenyezi Mungu awajalie nao wapate timu kwa sababu wana vipaji sana. Hata we pia nakuomba mwandishi siku moja unipigie simu uje hata kwenye mechi yao kwa sababu wanacheza Ijumaa na Easter United mechi yao kwenye Ndondo Cup. Ndondo Cup wanachezea Bandari. Kwa itabidi hata na wewe na kuomba uje hata ukaangalie hiyo timu jinsi ilivyo, uangalie vipaji na uwaone wenyewe hao matajiri ambao wanaonisaidia hao Arabu. Mmeingia hatua 16 bora eh? Ndio tumeingia hatua 16 bora, tumemfunga hiyo timu ambao waliocheza na Yanga juzi mechi ya kirafiki, Yanga wakawafunga 9. Tumecheza nao juzi si tukawafunga goli 3 bila. Haya sasa kwa haraka wakumbushe vilabu ambavyo ushaikupita pengine nje huko. Nje mimi nimecheza Uganda, nimecheza Rwanda. Uganda timu gani? Uganda nimecheza Line Sport. Ilikuwa ligi daraja la kwanza ambayo mnaita championship. Rwanda nimecheza Kiyovu. Ilivyokuwa Kiyovu mimi nimecheza pale. Nimecheza Zambia. Nimecheza Zambia Alawi Sport, ipo ligi daraja la kwanza. Nilitaka kwenda Somalia lakini kuna vitu vimeingiliana. Hata hivi karibuni nitakwenda Somalia lakini kuna vitu ambavyo vimeingiliana, ndio kwa maana dili yangu mimi iliahirishwa. Mpaka sasa ndo bado nipo kwanza hapa. Naam. Mimi nikushukuru sana na nikutakia kila laheri. Asante sana sister, na mimi nakushukuru. Mwenyezi Mungu akujalie katika kazi yako uzidi kufika mbali. Allahumma amin. Ni Shabani Idi Hamisi, tumeweza kuzungumza naye hapa kubwa zaidi kuweza kumfahamu zaidi. Inawezekana walikuwa wanajiuliza vitu vingi vya kumhusu yeye, lakini kupitia Mpenja TV leo umeweza kumfahamu. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja zaidi, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium, wanapatikana Gobanja 4 hapa Dar es Salaam. Unaweza kufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii kuweza kujionea ni kwa namna gani ambavyo bidhaa zao ziko madhubuti. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu, Mpenja TV. Kibizi, umechukua simu yangu? Bosi, vibaka mtau anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza. Wewe unasema? Pole sana bosi, chukua simu yako. Asante sana. Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4 Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Ma bodyguard, wene mafunzo, achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa. Safi sana. K4S Security. You are trusted security partners. Oshwa, endesha gari haraka. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea channel yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV. Ukutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia, na bofya alama kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.